Na mtazamaji wa TNG, taarifa za hivi punde ni kwamba wanafunzi kutoka kwa shule ya wasichana ya upili ya Eregi ambayo inapatikana katika kaunti ya Kakamega wamelazwa, zaidi ya wanafunzi 65 wamelazwa kwenye hospitali baada ya kuweza kuugua ugonjwa ambao haujafahamika ni ugonjwa upi. And of course ni kuregea tu kwa joints za miguu, ambapo mojepo kati tu ya taarifa ambazo tumezipokea, tunatarajia kwamba mengi yatakuja kufuatia na watapata nafuu ya haraka zaidi. Endelea kusubscribe hapa kwenye TNG, maana nitakuwa nakufahamisha taarifa zaidi.